Unajua Rebeka, wewe ni dada mzuri sana. Yaani kizungumzia mzuri, wewe ni mzuri. Mlembo kwa vizuri. Lakini pia nashangazwa na wewe. Uje nashangazwa. Haiwezekani kwamba wewe utoke huko Ushuani. Huko mboga saba. Unakuja huko Uswazi. Mbona ulingana na maisha ya huko? Kwa jinsi ninavyokuona. Mbona mna shida wiki? Mbona maisha ya huku ya kawaida tu na mimi nishazoea, mna shida. Maisha ya huku yalivyokuwa magumu. Maisha ya huku mabovu. Unajua magumu? Huku ndo moja ya maji 200 ndogo. Maisha magumu huku. Yaani nakwambia ukiacha tu nguo zako mianika nje tu watu washapita nazo. Kitambo yani. Dakika ndo utasikia wewe kama gani? Huku maisha ya huku jamani. Dada wewe. Utayaweza kweli? Hebu niambi, utayaweza kweli maisha ya huko? Mamangu. Wifi bwana. Wala usijali kuhusu mimi. Na kuhusu maisha ya huko, mimi nishaanza kuyazoea. Hamna shida ni na yaona tu kawaida. Hamna hata shida wifi. Ushaanza kuyazoea? Ndiyo. Kingine kinachonishangaza. Yule mtu naishi naye. Yule mtu unaishi naye na maisha magumu. Yule kauka nikuvae. Yule maisha hana hata kidogo. Pale alipo kazi zenyewe tu anazopata kesho anayo, anayo kazi kesho kutwa ana. Yaani maisha yake ni mtihani, na ninavyokuambia mtihani kweli. Hivi umempenda kweli? Ni kweli wapi? Mimi nimemwambia kuishi huko na Pita kwa sababu nampenda. Nampenda sana Pita, kwa hiyo nimeamua kumvumilia kwa hali yoyote atakayopitia maisha nitakapo naye. Hiyo kwenye raha, hiyo kwenye shida. Tutambana wote mpaka hatima yetu itakapoishia. Kwa hiyo naamini hata yeye ananipenda kwa sababu namwamini. Yaani hivyo tunaishi tu kwa amani, kwa furaha. Mimi mbona nafurahia maisha yao? Unajua una roho ya kipekee yako sana. Kwa maisha sasa hivi, kuna upendo hivyo kweli? Wewe umependa. Umependa wewe. Wifi. Hata usijali kweli kwa sababu mtu ambaye naishi naye ananipenda na mimi nampenda. Ndio maana nimechukua maamuzi ya kuja kuishi naye. Kwa hiyo kuhusu mimi ondoa shaka na maisha huku wifi mimi nimezoea na yule mtu nishaijua hali yake. Kwa hiyo naishi naye hivyo kwa sababu ni mtu nampenda. Nitafanya nini sasa nimeshapenda. Na siwezi kukaa mbali na yule mtu, ndio maana nimechukua maamuzi ya kuja kuishi naye. No. Kweli mapenzi hayaoni. Hayachagui. Hayachagui umri wala rika. Mapenzi hapana, nimeavulia kofia. Wewe dada, hivyo ulivyo. Ukampenda mtu kama yule kijeba? Ana mbele wala nyuma, kauka nikuvae. Wewe mimi nimekupenda bure ise. Kwanza hebu njoo nikuone. Aisee mimi nimekupenda bure. Hamna bwana, hivi kawaida. Basi ngoja mimi niwai. Unajua nimesema nimetoka nataka nimwai. Pita. Upendo wa kweli upimwa kwa macho. Upendo wa kweli unadhihirishwa na muda na vitendo pia. Wewe kweli unampenda. Mpaka hapo ulipofikia, Pita ongela yake. Kwa kupata msichana mzuri kama wewe, mwenye mapenzi ya kweli, mwenye mapenzi ya dhati. Sijajua kwangu mimi, maana mimi kwangu mtihani. Sijajua kama yule mtu mimi ananipenda. Bwana hata usijali hivyo kuhusu hilo kwa sababu mbona atakaka nakupenda. Tena nakupenda sana. Wewe nisikize maneno unayokuambia. Kaka anakupenda sana. Sidhani kwa sababu daha ana misimamo ya ajabu harafu sasa. Kila kati ana makasiriko. Yaani nikimaanisha kwamba hayu romantic na mimi yani, hayu romantic. Yaani hiyo ndo kinacho nasema nini anapenda kweli. Hao ananizugia zugia. Kwa nini sasa niambie ukweli? Hivyo lakini nimwashie tu Mwenyezi Mungu. Sijajua kama riziki yangu ni yeye, basi inshallah atanioa na maisha mengine. Kama sio riziki yangu basi angalia mengine. Usimzungumzie hivyo kaka yangu kwa sababu mimi namjua. Na ile ni uhalisia wake. Hajataka kukuonyeshia leo au kuigizia kwamba mimi nipo hivi kumbe nipo hivi, hapana. Ndio kitu ambacho namtendea kaka. Yaani ule ndio uhalisia wa kaka. Yaani eti wewe vipi? Hata mimi mwenyewe mdogo wake ndivyo anavyonifanyia. Kwa hiyo sio peke yako. Basi ngoja mimi niwai. Unajua ni mtu lazima nimetoka nataka nimwai. Pita. Haina shida. Ndio naenda kumbe. Ndio naenda nyumbani. Ndio naenda nyumbani. Basi sawa, msalimie Pita. Sawa wiki baadaye. Haina shida kweli. Kwa heri eh. Wiki. Haya. Mm.
maisha alokuwa nayo Pita. No, dada, mbona kajiingiza kwenye dimbwi la moto? Sasa huyu ana mapenzi ya kweli. Huyu Mungu anamuona, ataingia peponi. Mimi nimemwona hapa sasa hivi mganga Tojo amepita hapa, ni ngapi? Mganga Tojo! Unauza au nini? Mimi naona sasa hivi. Unachukia na mimi nini? Si mganga, mimi nimemwona mganga Tojo hapa. Nenda hapo. Kwa tengo mara moja hapo. Ah, wapi na mkono unauma? Hamna mkono unauma bwana. Ila. Sema, anko nakubali. Kidiki. Ah, yani hapa mtaani bwana. Anko ni upo smart. Yani anyway, ah, sio bure. Wewe sio bure kujuma umaji. Hamna. Ah, hiyo pasi naitaka. Naomba hiyo pasi. Anko jwe. Hivi niko kwa fundi mara moja. Anko. Hivi kwa nini bado unaendelea kunibia kombe? Sikia nikwambie mjomba. Mwana huu. Yaani hizi nati zimelegea. Kwa nataka niende kwa fundi nikakaze vizuri hizi. Hiyo pasi mimi sio asubuhi mimi ndio nakupigia. Wewe unasema nati zipi? Hebu. Usimsumari kugongelea mabati huo. Usimsumari kugongelea mabati yangu, mbona unanitia aibu lakini jamani? Eh? Hivi niongee kitu gani mimi kikaeleweka? Kwani nataka nikufuru mimi? Kwani nataka nikufuru anko wangu? Anko. Unajua mimi sikuwa ni mbaya anko. Yaani mimi nilikuwa nachukua nitoka fundi tu baadaye nirudishe ndani. Anko nanichosha. Anko nanichosha. Yaani kama yuko nibia, nije mimi tukiti ndani. Lakini kuliko majirani wangu kaulia. Utakaoibia hapo. Utakufa anko. Na hii tabia yako kiendelea. Utarudi kwa mama. Da. Sipo kufanyani. Kila mtu utelezi. Sofu kani nakuja. Anguisa, gyane ka anguisa, nakujali, hey. Leo mzee Chioka, leo anakula tembele. Yani ubaba, iti kaunduka o, naenda hapo tu 2000. Asa mi 2000 nanunua nini ule mzee mzima kuniachia mi 2000. Sasa pato anakutana na ili tembele, nyanya moja, hey. Uwi, ndimu kama yote, nyanya moja. Kwa nini umenitupa? Kwa nini umenitupa? Kumbuka mimi nimekusaidia. Na wewe unatakiwa unisaidie. Lakini umenitupa.
Hayo ndo malipo yako, si ndio? Kule nilipokutoa mwenye ameshafariki. Na mimi sijui jinsi ya kukutunza wewe. Nakuomba, nakuomba. Naomba uniache. Mimi sijui jinsi ya kukutunza, ndio maana nimekuhifadhi pale. Kifo sio siri. Angekufa ungejua. Kweli umenichoka. Wewe si unapajua kule, rudi mwenyewe. Mimi siwezi kukurudisha, rudi mwenyewe, si unapajua. Nakuomba niache. Dhamira yangu ilikuwa si kukutupa, naomba uniache kwa amani, sasa usinitokee hivi. Wewe umeshindwa kunitunza, na kama umeshindwa kunitunza, nirudishe uliponitoa. Sitoacha kukufuatilia mpaka pale utakapoona hatima yako imefikia wapi juu yangu. Nirudi. Nisamee, nisamee, mimi naomba tu niache, rudi mwenyewe, si unapajua. Mimi nisamee, niache, nakuomba niache kwa amani. Nahitaji wewe ndio unirudishe, sitokuacha mpaka pale utakaponirudisha. Ndio mimi na wewe. Nakupeleka wapi? Sijui pa kukupeleka, mimi ndo maana nilikuhifadhi kule. Rudi pale pale basi. Nitakusumbua na nitaendelea kukusumbua mpaka mwisho wa maisha yako. Mpaka pale utakapoona umefikia hatima kumuua. Anko. Kuna wakati bwana watu tufanye maamuzi ambayo yanastahili kufanywa. Na sio kila kitu cha kulegeza legezea. Eti kwa vile ni ndugu au kwa vile mtu ananijua sana. Maamuzi sasa hivi ni wewe kuondoka nyumbani na kurudi kwa mama tu. Ni hayo maamuzi yangu wangu. Kwa sababu haiwezekani tuwe tunaongea kitu kimoja kila siku. Kitu ambacho hakieleweki, kitu ambacho hakifanyiwi kazi. Tutakuwa tunapigia kelele kwenye mradi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mimi niongee ongee vitu mara nyingi nisisikilize? Sawa. Tamati ndio kushafikia hivyo. Unaweza kuongea kama na naweza pia kumpigia simu hata sasa hivi. Haje kukuchukua anko uende. Ina maana mimi anisusie mzigo. Kwa hiyo anajua machafu ulikuwa unafanya huko, na ndio maana amenipa mzigo nikae na wewe, si ndio? Sasa mimi nimechoka. Wanasema mjomba naye ni mama. Lakini mama wewe nimekushindwa, mama rudi. Mjomba, mimi mbona siku nyingi ishabadilika tayari mjomba wangu. Yaani mimi sina mambo ya ajabu ajabu hata moja. Sasa hivi nikiamka tu asubuhi mjomba, mimi napiga maji yangu safi. Naelekea kazini kwangu. Sawa? Mikuwe napata pesa za halali kabisa. Nisimsumbua mtu mbe unaona mjomba wangu. Yaani wewe mjomba ni wewe. Wewe tu utakuamini. Lakini mjomba mimi nimebadilika kabisa. Kabisa kabisa. Ukienda huko kilabuni, sijui kilabuni huko unalewa unakuja na watu kama majirani. Unawaongelea vibaya. Unasema sijui wakupende wote nuksi tu. Sijui mambo kibaya unaongea. Kwa unafikiri mimi napendezea? Kila siku unavoletiwa malalamiko kuhusu wewe kwangu. Eh? Mtoto wangu nikija kuzaa baadaye nisumbue. Wewe naye mtu mzima usumbuliwe. Hivi kweli jamani? Ah, hapana. Mimi nimechoka. Nimechoka mimi, nimechoka. Starehe yako wewe kero kwa wenzio. Nimechoka mimi. Sihitaji. Sihitaji. Kwa nini katokea kwenye nyumba yao? Kwa nini katokea? Unajua mimi mjomba, mimi watu hawa nipendi kama kila siku ninakwambia. Kila siku nakwambia. Sio hilo hilo, nimetoa hapa mtani mimi hanipendi. Pia yani hawapendi hivi ninavyoishi na wewe hapa. Kuishi vizuri kabisa yani kwa upendo wenu wa dhati kabisa. Kwa wao hawapendi. Lakini wala sina mambo kabisa. Mimi nimeacha. Mimi si niko kitu safi kabisa. Na watu kupenda. Kamwe kwa staili hiyo naenda na wewe. Yaani umefikia tu mbaya sasa hivi. Umenibia mimi. Uona umeona itoshe bado unaibia na majirani. Watakupenda? Hebu ige mfano basi. Mfano mzuri mzee Chioka yule mwangalie. Mzee msarabu. Mzee ana hekima zake.
kila siku achoke kuita vijana na kuhamasisha kuhusu masuala ya kazi. Apende kuona vijana wanakaa vijiweni, wanapiga story, hawana kazi. Hata hamasisha fanyeni hiki, fanyeni hiki, jiendelezeni hivi hivi. Ni mzee kama yule ndo anatakiwa mfano wa kuigwa. Lakini wewe huna unachopiga, kila siku unachojua kuingia kule, ukakope pombe, unywe, sijui hela unapata wapi. Lakini wewe kila siku utaona watu wabaya. Unanzalao wangu, unacheka. Mimi sikuzalao mjomba. Mimi kuzalao wewe mjomba wangu? Hapana. Kwa hiyo vina vao muhimu hivi. Hapo ulipoongea kwa mzee Chioka hapo. Si mzee Chioka. Huyo mzee Chioka huyo? Yaani unasema kwamba ni yeye ana anaelimisha vijana. Yeye sio mtu wewe mzee Chioka unjui. Mzee Chioka? Wewe mfahamu kabisa. Yule mzee Chioka mambo gani? Yajibu ajabu. Yaani yule mzee Chioka ana mambo ni vyanko. Ushe kuna wapi kwamba kunguru anaweza kumsikia mwewe. Japo rangi inafanana na wanakula sehemu moja mzoga. Nakwambia wewe umjui mjomba yule, wewe umjui. Wewe njia pato yeye njia zake yule wewe usijui. Lakini nakwambia yeye pia ana mabaya yake tena makubwa kabisa. Alafu sema wewe.